Bro, unajua wewe unapenda kunichekelea. Wasema unjaga manje leo. Ah, baba de ukweli no no ndio masako bana. Kizununuazi. Eh. Tununi sema yako malezo wasi. Kama hata unajua dawa lakini bro, mazo umeniweka sana. Changa. Kama sasa kizununu. Ina deep kila kitu ano manya hapa. Itapasuka na utapaki sawa. Nono manye huu demu nilibutua Nairobi wasi. Eh. Mara hapa nilikuanga na mlipa 700 per day. Hapa kwa hichi kasi. Ani kukasi sina, ani hapa? Kukitanda tu huko nasa. Kulala ya. Hey, baba. Aba shamba no kukulimaba. Kumbe, umuendeti alikuwa nimenipea hiki kitu wasi. Kikaswende wasi. Hey, wasi. Aba ulinunua ya muendeta mwa? Nakula 150. 150? Hey. Hey, sawa. Kihola? Kihola 150 maa, baki ya kuli ya hapa. Kumbe haba 50. Kili yange chingi ni chokusoka bima ambalo. So mwenye bima ambalo. Bro, nisaidie manze. Hata kama ni mabdawa ya kienyeji, nisaidie tu. Nono wapa kujua mama pima, kupisa ngaa. Nchanga, changa chisenti inge kwanza. 150. 150. Tutafanya hifi 150. Mwenye abese ni mifanga. Onge kiswahili, nono yoko. Aba, mwini mtu wa Nairobi. Wewe ni mtu wa mjini? Alo, aba mjini na mwa wana sababu. Nindi mjini? Mjini. Yani wese, kwa suma nganine ulu swahili, you don't dare. Wase, mwenye mwalimu ulu swahili kecha, angalanchita, imu haba enjala yanji olila, homanya. Lakini no, sijali. Nona haba tutenda kwa yu mama wachanga, atupike kapu moja moja. Sikombe. Sikombe, yani haba ini. Ye, oli? Kikombe. Kikombe, ya. Kikombe. Lakini, kikombe la kuwale ukele kwa 150 haba, kikombe pita? 3 cups. 3 cups, sawa. Kama, kalikaratika? Kalati itapasuka. Utapona yani yavola fresh. Eh, nuno ikipasuka nitatumia nini bro? Acha basi. Ah, bwana. Kama ikipasuka nitafanya ni kama ni kati randa hole ndiyo. Sasa hapo kuna backup. Sasa so, mimi ulizindwa mtungo ali backup. Nono backup hii haina backup. Mimi kisununu bro. Ah. Ni kisununu wazi. Kama ni pombe useme ni sawa ndanua. Umesema Jack 2 na tipu kusununu. Eh, Jack 2 acha ngapa hapo manya. Na kurespect bro. Kabisa. Usifanye hivyo. Don't do that. Nuna wa mwenye masai ya niambia yo pombe. Ndyo kisununu. Kuche? 20. Unasendishikia ma yenyewe ndyo nibebe mwili. Apana, sasa nikikishikia utatembea aji. Oh, so. Hey, 20. Kukendava kucha wasi. Umwa ya usi, lakini kwa kwa lagu vios. Ha? Haba, muka 20 wasi. Nuna kama karate hawasi. Hey. Nona hapa tutembelea chini. Karate kama ni karate kosa. Nona hapa tuitisha nani? Piki piki. Eh. Hapa stand up. Eh! Wewe utakufa wasi. Utakufa. Hapo hapa mwasi vitu wasi tuone daktari wasi. Mama changa. Mama vipi kwa lola? Eh.